Matters Health, an initiative that targets to vaccinate public service vehicle drivers and conductors, has been launched in Embu County. The COVID-19 vaccination drive, spearheaded by Neno Sacco in partnership with the Ministry of Health, targets at least 700 operators in the Embu bus termini. At the Embu Nairobi bus terminus, a tent has been set up and COVID-19 vaccination is underway. The exercise seeks to vaccinate public service vehicle drivers and conductors. Kuhakikisha madrivers, conductors, staff na wafanyibiashara walio karibu na stage zetu wamekuwa vaccinated against COVID-19. Tunatarajia kulingana na ile nafasi madaktari wanapatikana, tutaendelea na hiyo na nafasi ili tuone ya kwamba kila mtu amepata nafasi ya kuchanjwa. Neno Sacco Chairman Dennis Mutembei stating the initiative was launched to allow the drivers who barely have time and are always on the road to get vaccinated, adding that they are targeting at least 700 public service vehicle operators at the termini. Madrivers na makondaktas wetu sio watu wa kukaa katika kikao kimoja kila wakati wako kwa safari. Kwa hivyo wengi wanatuambia wanakosa nafasi ama muda wa kwenda kuhudumiwa kwa daktari. Na kwa hivyo tukaona ni mzuri tuongee na Wizara ya Afya ya Embu County tuweze kuwaletea hiyo huduma karibu na wao. Operators lauded the move by the Ministry of Health, adding that myths surrounding the jabs had prevented them from getting vaccinated, but after sensitization by health officials, they were now ready to get vaccinated. Ndio.